Vidari bei gani? Ndeni. Na chipsi sani bei gani? 2000. Haya utatufungia. Utaweka na mayai manne. Unakula mayai mangapi? Ni mjomo unaniuliza maswali nitakula mayai mangapi? Yoyote yale mjomo mimi nakula tu. Ah, amezoea kula mayai yale ya mboni. Sasa huko kuna mayai ya kuku wa kienyeji. Kuku anataga saa hiyo hiyo. Na saa hiyo anapandwa sio hiyo anataga muda huo huo. Ndio nataka nikwambie mjomba darii utanifungia zio za moto moto Za moto moto. Sawa. Nataka nikwambie dalili za umaskini. Dalili ya kwanza umaskini ukimwona mtu anagiza chipsi na anamwambia mhudumu nifungie chipsi za kushiba, hiyo ndio dalili ya umaskini. Na dalili nyingine ya umaskini ukimwona mtu kwa paraki jeusi. Makwapo yake yana weusi, hiyo pia ni dalili ya umaskini mjomba. Karibu da.